yangu Mungu amrisishende salama uendapo. Na unikane mfanya kazi mzuri. Na Mungu ndio maendeleo uendapo. Kwa fanya mambo mengi sana mazuri. Yoko wafurahisha watu. Niko na mazuri ya kila aina kwenye ukumbi tofauti. Sasa nakwenda kufanya shughuli zake. Ni neema kubwa kwa kuwa makundi mengi, kuna wale ambao walisafiri wamekwenda. Akiwemo Saidi na Juma bado kwenda sehemu za huko. Katika hali ya kuinua na yeye. Na yeye pia anaondoka kwenda. Kufanya vingi vizuri na kusaidia tunajifanya vingi vizuri. Hata kama atakuwa hayupo lakini tukuhisi kama tuko naye pamoja, ndio kwa sababu endapo tuko pamoja naye kama kawaida. Kutoka kwa Mungu sana. Sana. Mungu amjalie kitu sana. Hawe fikra zake hizo kwa sababu tufanya vingi ambavyo tulikuwa tuna ujuzi navyo, lakini tumetokea kuwa na ujuzi navyo. Tia mambo mengi. Tume survive sana pamoja. Toka miaka na miaka. Kini tutakuwa na muda mdogo ambao tutakuwa hatuko naye. Nipo bakia, ni kwako jalia.